Laiti mngekuwa kama ndugu yangu aliyeyanyonya matiti ya mamangu. Kama ningekukuta huko nje, ningekubusu asinidharau mtu. Ningekuongoza nyumbani mwa mamangu, naye angenifundisha. Ningekunywesha divai iliyokolea, divai mpya ya mkomamanga wangu. Mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, na wa kuume ungenikumbatia. Na wasihi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema. Ni nani huyo apandaye kutoka nyikani, akimtegemea mpendwa wake, na alikuamsha chini ya huo mpera? Huko mama yako alikuone utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama hera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tumfanyie jumbu letu siku atakapoposwa. Kama kiwatukuta, tumjenge buruji za fedha, na kama kiwa ni mlango, tumhifadhi kwa mbao za mierezi. Mimi nalikuwa ukuta, na maziwa yangu kama minara, ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyeipata amani. Sulemani alikuwa na shamba la mizabibu huko Baal-Hamoni, akawakodisha walinzi hilo shamba lake la mizabibu. Kila mtu atoe vipande 1000 vya fedha kwa matunda yake. Shamba langu la mizabibu lililo langu mimi, li mbele yangu basi. Sulemani, wewe uwe na 1000 zako, na hao wayalindao matunda yake wapewe 200. Wewe ukae bustanini, hao rafiki huisikiliza sauti yako, unisikizishe mimi. Ukimbi mpendwa wangu, nawe uwe kama paa awayala juu ya milima ya manukato.